So bana, unaambiwa kuna mtu mmoja ambaye kwa jina anafahamika Joseph ama Frank Joseph, ambaye ni kijana tu mwenye umri wa miaka 28 ambaye amefariki kwa kupigwa kisha kuingizwa miti, yani makuni, sehemu ya haja kubwa. Haiseli, tukio ni balaa. So bana, unaambiwa mkazi wa kijiji cha Mwihilitili, wilaya ya Ikungi mkoani Singida, Frank Joseph, ambaye ni kijana mwenye umri wa miaka 28, amefariki dunia baada ya kudaiwa kupigwa pamoja na kuingizwa miti sehemu ya haja kubwa na askari wa jeshi la akiba. Naomba tuweke mabano mgambo. Katika ofisi ya mtendaji wa kijiji hicho ambako alikuwa ameshikiliwa na mtendaji wa kijiji hicho kwa tuhuma za kupigana na wenzake. Yaani kosa tu la kupigana na wenzake limemkosti maisha na adhabu kubwa kabisa ya kudumbukizwa miti sehemu ya haja kubwa. So bana, wakizungumza baadhi ya ndugu na wananchi kwenye mazishi ya kijana huyo, wamedai kuwa nguvu kubwa ilitumika wakati wakienda kumkamata Franki, ambaye sasa ni marehemu baada ya kugombana na wenzake. Huenda marehemu yeye ndo aliyeshambuliwa, lakini ndo hivyo tena, mtu akishawahi sehemu fulani, kama ambavyo tunavyoona sasa hivi, mtu anakuchokoza anakupiga, wewe ukimpiga kofi kidogo anaenda kufungua kesi huko, eti kisa wewe umechelewa, basi unakuja unakamatwa bila maskari kufanya lolote. So bana, unaambiwa akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, mkuu wa wilaya Ikungi Thomas Abson amekili kutokea kwa tukio hilo, huku watu watatu wakishikiliwa na jeshi la polisi, akiwemo mtendaji wa kijiji hicho Joakim Maliko Chaba pamoja na askari wawili wa jeshi la akiba ama mgambo. Kwenye comment section kuna watu waliokuja na kutoa madukuduku yao. Master Pizzo akisema hii sio kweli kabisa, na kataa kata, hizi ni vijidrama tu vya kujiteka, wala askari hawahusiki. Wanaokuja kukuteka wanakuja kama polisi. Naomba nikwambie kwamba hiki alicho kikomenti amenukuu kauli ambayo alishawahi kuisema Rais Samia. Kwa hiyo kwa wale ambao walitazama siku ile mama alichokiongea, basi watakuwa wamejua huyu Master Pizzo anazungumza nini. Kuna huyu mentor akasema, yani askari wa jeshi la akiba maana yake si mgambo, si ndio? Ngoja nicheke kama mazuri. Kuna huyu mwingine Jose akasema hao migambo uchwala wapo sana, hasa huko vijijini, wanawapiga watu viboko mno, na kupo tu, hakuna hata sheria za kuwazuia hawa, tunashuhudia vituko vingi. Kuna huyu mwingine Jensen akasema watu mbona ni wakatili sana. Na huyu mwingine Trislav akasema hata wakishikiliwa, mwisho wa siku kijana wa watu ndo kashaenda, hawezi kurudi. Tuishi kama binadamu jamani, huu ni unyama. Huyu mwingine Dr. Kalipso akasema mimi ndo maana nasema kumiliki bunduki ni muhimu, hawa ilikuwa ni kuwamiminia njugu, then kesi inakuwa kuua bila kukusudia, unachiwa chapu na heshima unakuwa umeiweka nchi nzima. Huyu kadogo 551 akasema hapo ndo mjue hawa wauaji wamefika mwisho, tunatawaliwa na vibaka wauaji, akaweka deshi walawiti majambazi kwa kutumia silaha, wakatili, damu zinamwagika, zipige kelele kwenye vizazi vyao, hawatabaki salama. Da, aise, ni jambo la kusikitisha, ila naomba drop comment hapo chini na wewe tuambie umeonaje hili tukio, kama bwanadamu ama kama Mtanzania. Basi drop comment hapo chini na wewe tuambie maoni yako kuhusu haya matukio ya mauaji.